waziri na PS wake walienda kutoa pesa bilioni 1.8 kulipa kampuni moja, na hata ndani ya hiyo kampuni wakurugenzi ni marehemu. Na ukweli ni kwamba alivunja sheria, kwa sababu waziri hana mamlaka ya kuguza pesa ya SFR. Ni kamati ya SFR ndio wana mamlaka ya kuidhinisha kutumika kwa hiyo pesa. Mimi nataka kuuliza hiyo taasisi ya kupambana na fisadi, siku 14 zimeisha tangu muandikiwa barua, mbona hamjaita Kiunjuri ajibu mashtaka kwa hii pesa ya wakulima?